Ismail. Anaka pembeni sasa kule Elisau Elisaman. Elisau ichuza golkipa mechemua. Bao la kwanza dakika ya pili kwa Sudan. One mistake, one goal. Taifa Stars wanavibiwa kwa mkwaju mkali baada ya golkipa metacha Boniface Mnata. Double M kumtemea Sadak Hele. Striker Toto Sidigi wa Sudan. Hizo ni salamu za kwanza chungu kwa Taifa Stars. Elisawi Elisaman aliacha mkwaju golkipa akamtemea Toto Sidigi, akamwambia mimi sio Toto, asikudanganye. Kama Tanzania kuna Toto Faisal, mimi ni Toto Sidigi mkubwa. Weka mkwaja ambao golkipa amebaka na shangaa. Metacha Mnata, bao moja kwa Sudan. Novatus Dismas. Zinagongwa sambusa. Silva. Job. Benny. Ewekwa cross ndani huku. Msuva! Ni Simon Happy God Msuva. Nyota kimataifa Tanzania anacheza Wydad Athletic Club ya Morocco. Akiwa Yanga limbwa kama mfalme. Akifunga mabao mengi. Nyota wa kimataifa wa Tanzania. Nusaja akacheza mpira ule. George Mpole assist bora sana. Assist kutoka katika gamba ilama kwenye team freezer ikapoa. Ikati. Foli inamkuta Msuva Simon. What a finish. Anampoteza kwa kipa Mustafa Mohamed. Bao sukari. Bao tamu.